Marehemu Suleiman Dori atazikwa nyumbani kwake katika kijiji cha Gasi, kaunti ya Kwale, baada ya sala ya alasiri. Jamaa na marafiki wanazidi kutoa rambirambi zao kwa familia ya Dori. Na sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Niki Gitonga kutoka Kwale atuarifu mengi zaidi paka kufikia sasa. Asante Nimro, tayari shughuli za maandalizi ya mazishi ya mwenda zake mbunge wa Msambweni Suleiman Dori yanaendelea kufika kikomo. Kama ulivyosema, anatarajiwa kuzikwa saa 10 ya leo jioni, na tayari wabunge mbalimbali wameweza kuwasili nyumbani kwake kutoa pole kwa familia ya mwenda zake Suleiman Dori ambaye aliweza kuaga dunia asubuhi hii ya leo kutokana na ugonjwa wa saratani ya damu. Na sitaki kuzungumza mengi, nataka kuzungumza na baadhi wa wabunge ambao wamefika eneo hili kutoa pole zao kwa mwenda zake Suleiman Dori. Na kwa sasa najiunga na mbunge wa Malindi Aisha Juma atupatie pole zake ni zipi. Pengine kwa kifupi utueleze. Asante sana. Kwanza mimi pole zangu kwa familia ya mwenda zake Mheshimiwa Dori, na hasa sana kwa bibi ya Mheshimiwa Dori na wakazi wote wa Msambweni kwa kumpoteza mbunge wao. Na pia niseme pole sisi wote kama wajumbe katika bunge letu la kitaifa kwa kumpoteza mwenzetu. Tunajua Dori alikuwa ni rafiki, alikuwa ni colleague. Kwa hivyo tutamkosa pakubwa, hasa mimi, watu wakikumbuka zile hekaheka tulizokuwa nazo. Alikuwa karibu sana na mimi, tulikuwa tukipitia yale yote tuliopitia, lakini yote haya ni malimwengu. Sisi wote kwake tutarudi, na imefika wakati wake, ameenda, ametutangulia. Mungu wa mbinguni amrehemu. Asante. Kuzungumza na mbunge mwingine, pengine kwa kifupi tu, bunge wa Kaloleni PK, kwa jina lako kwa kifupi tueleze pole zako ni zipi na unamkumbuka vipi mbunge wa Msambweni? Kwanza natoa rambirambi zangu kwa niaba ya wakazi wa Kaloleni, kwa familia mwenda zake, na pia kwa wakazi wa Msambweni kwa kumpoteza Mheshimiwa Suleiman Dori. Kama unavyojua, alikuwa ndiye mwenyekiti wetu wa bunge wa Pwani, na tumekuwa tukifanya mambo mengi kutaka kusaidia wakazi. Na ni huzuni kwa sisi kama wabunge wa Pwani kumpoteza mwenzetu, na kwa sasa tunaombea roho yake iweze kulala mahali pema peponi. Asante. Tuzungumze na mbunge wa Kinango Benjamin Tayara, alafu kuna seneta, mtabidi muongee kifupi kwa sababu muda tuko nao. Haya, kwa kifupi tu, tayari najua mlikuwa na uhusiano nayo wa karibu na mbunge wa Msambweni, pengine unamkumbuka lipi na ambalo unamkumbuka nalo Dori? Mimi namkumbuka Dori kama kiongozi shupavu, kiongozi ambaye alikuwa anapenda wenzake, kiongozi ambaye alikuwa na msimamo. Na kusema kweli, kama wananchi wa Kwale tumepoteza ndugu yetu ambaye alikuwa anapenda sana jamii ya Kwale na Pwani kwa jumla. Kwa hivyo ni mahuzuni makubwa sana, kwa sababu hii ni hafla, hatukutarajia kwamba hii leo tutakuwa hapa tukimshindikiza ndugu yetu ambaye ametuacha. Lakini yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na tunaombea familia na jamii wote kwamba Mwenyezi Mungu awape subira wakati mgumu. Acha tuzungumze na mama kidogo kabla tujiongee na seneta. Tueleze mama, tuzungumza na madume. Sasa acha tu mama, pole zako ni gani? Pengine anza na majina. Mimi kwa majina ni Ruida Mohamed, ndi County MP Lamu. Mheshimiwa Dor, maskini, Mungu amrehemu amweke pema, alikuwa na moyo sana wa kutuleta sisi wapani pamoja ili tushikane. Although tulikuwa na siasa zetu saa nyingine hapo ndani, lakini kuna time tulivutana vutana kwa sababu ya mirengo yetu ya kisiasa. Lakini ni kitu cha kusikitisha mheshimiwa, yani kama alikuwa anatuaga, manake ali make peace na kila mbunge hapo ndani. Kama alikuwa hatujui sisi, lakini wale walikuwa tukusana kisiasa, alituita tukakaa naye chini, lakini alikuwa hatukuelewa, maskini, kama ndio mwisho wa safari. Mwenyezi Mungu amweke pema na familia wape subra. Asante. Seneta, pengine utueleze ni idadi ngapi ya wabunge ambao wanakuja wanawasili katika mazishi ya mwenda zake Suleiman Dori, ni viongozi ya aina gani na gani, na pia pamoja utoe pole zako tukimalizia. Asante sana ndugu yangu, kusema la kweli, huu msiba uliotupata ni msiba mkubwa sana katika kaunti yetu ya Kwale na nchi nzima ya Pwani na Kenya nzima. Mimi waswa natuma rambirambi sala zangu kwa familia kina mheshimiwa, na wageni ambao watakokuja, natarajia wabunge wote wa Pwani watakuwa hapa. Na kama ulivyosikia kwamba kinara wetu ambaye prime minister wetu alikuwa aje, lakini ametumana wajumbe wake atakayokuja kwa Orengo na Mbadi watakuja. Na kusema la kweli, tumepoteza kijana shupavu, kiongozi ambaye mimi kwa namuita kama kakaangu, kama mwalimu wangu ambaye alinishika mkono katika hii siasa ya Kwale. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi hapo alipo.
Shimboko kidogo, unalipi la kusema pengine kwa pole zako? Mimi kwanza na, kwa niaba ya watu walikoni, watu walikoni constituency na niaba familia yangu, na pia sisi kama wabunge wote wa Pwani, nataka nitoe risala zangu za rambirambi. Na niseme pole sana kwa familia ya mwenda zake Mheshimiwa Dori. Mheshimiwa Dori ni kijana ambaye bado ni mchanga sana. Kwa wale pengine hawajui, ukimwona unafikiria labda ni mtu wako 40s, bado yuko katika 30s. Na ni mchanga sana na ni kijana ambaye amefanya maendeleo mengi sana kwa muda mfupi sana wakati akiwa kama mbunge. Asante. Mbunge wa zamani wa Msambuni Sule, kwa samahani, wa zamani wakati wa ulihudumu kama mbunge kwa miaka 30, Kasim Mwamzandi, unalipi la kumkumbuka Dori kifupi tu? Dori namkumbuka kukua tuko karibu tukakaa pamoja. Kwanza ningewapa rambirambi sana jamaa na ndugu za bana Dori na watu wa Msambweni. Kwa hivyo namuelewa kwamba alipotoka, alipoingia katika kazi hii, amefanya mambo zaidi kushinda watu wengine wengi waliotangulia. Na mimi sikuanza Msambweni peke yake, nilianza Kwale East 1963. Alafu yake 69 nikawa Msambweni. Sitoka 63. Kwa hivyo yangu ni kusema ni msiba mkubwa sana kwa watu wa Msambweni na Kwale kwa jumla. Asante sana. Pengine kwa kifupi tunaomba tumalize, lakini naona uko na huzuni. Mwakilishi wa kina mama kaunti ya Kilifi, wabunge waliokuja ni wengi sana na tuwezi zungumza na kila mmoja, lakini wacha tuzungumze wale ambao tutaweza kidogo tu. Una yapi ya kusema na unamkumbuka vipi Dori? Asante. Mimi naitwa Mbeyu Mwanyanje, mbunge wa Kilifi ndani ya bunge la kitaifa. Ni huzuni kubwa sana, nimepotea wa ujumbe huu kwa huzuni. Mheshimiwa Dori amekuwa kiongozi wetu, mshauri wetu, mtu wa karibu sana. Mimi amekuwa kakangu, mshauri wangu. Ni huzuni, tunapeana pole kwa taifa zima, bunge zima la kitaifa, wa Kwale hasa na wa Msambweni. Wawe pole, si tuko pamoja nao. Haya ni maandiko ya Mwenyezi Mungu, yametutangulia, si tuko nyuma. Mungu arehemu roho yake. Asante. Kutuona kwamba kuna bunge mwingine wa Kilifi, utaanza na majina, utueleze risala zako ni zipi? Kwa majina ni Mheshimiwa Michael Kingi kutoka eneo bunge la Magarini. Mimi nasikitika sana kumpoteza rafiki. Manake Dori amekuwa rafiki ya wengi, hasa sisi viongozi ambao tulikuwa tumeingia bungeni kwa mara ya kwanza. Utaona alikuwa kila wakati ukiwa na tatizo lote, yeye yuko tayari kukushauri. Ndiposa hata tukasema ni lazima tumweke kama kiongozi wa bunge wa Pwani kwa jumla. Kwa hivyo tumepoteza mtu wa karibu sana. Mbali ya kwamba alikuwa anakushauri kisiasa, alikuwa hata na mambo yako binafsi, unakuta kwamba Mheshimiwa Dori yuko tayari pia kukushauri. Kwa hivyo tunasema kwamba ni pigo kubwa sana kwa viongozi wa Pwani na hasa wakazi wa Msambweni. Na tunaomba tukue pole sana. Hao ni wabunge ambao ni zaidi ya wabunge 20 ambao wameweza kufika katika eneo hili la Gasi kumpatia mkono wa buriani mbunge wa Msambweni Suleiman Dori, ambaye aliweza kuaga dunia majira ya saa 10 ya asubuhi leo kutokana na ule ugonjwa wa saratani ya damu. Na tayari wabunge wameweza kufika hapa tangu mapema ya leo. Gavana wa kaunti ya Kwale ndiye alipokea mwili wa mwenda zake majira kama ya saa 5 alipotolewa katika makafani ya hospitali ya Aga Khan. Hivyo basi tutasubiri tu wakati ibada ya wafu itakapoanza, ambapo hapo saa 10 ataweza kupumzishwa, na tujue pia zile jumbe za risala za rambirambi kutoka kwa baadhi ya viongozi ambao pia baadaye watahutubia wananchi, watakuwa wana yapi ya kusema. Lakini kuna zaidi ya wabunge 20 ambao wamefika hapa, ambapo hafla hii inaweza kuongozwa na gavana wa kaunti Salim Mvuria, miongoni mwa viongozi wengine ambao wanasema kwamba kifo cha Dori kimeweza kuwa pigo kubwa, kwani Dori anasemekana ametilia maanani swala zima la elimu, ambalo ndio maana ameweza kujenga shule nyingi, na shule yake ya mwisho kuweza kuijenga ni shule ya wasichana ya Dori ambayo iko mdomo na pua na pale ambapo tupo. Basi wakazi wa Msambweni watamkumbuka kwa mengi, na naona kuna wananchi pia wanasema tumewaonea, hawakuzungumza, hawakutoa risala zao. Pengine moja tu kwa kifupi tu, utueleze risala zako mzee Nguli, pengine unamkumbuka vipi? Tunajua Dori aliwasaidia mpaka mkapata vitambulisho na Rais Kenya ataongea. Mimi nashukuru kwa nashukuru Mheshimiwa Dori ametusaidia saidia na majina yako ujue nani. Mimi naitwa Mr. Thomas Nguli, chairman wa Makonde Community. Mimi namshukuru sana kwa sababu yeye ndiye aliyotufanyia sisi tuwe huru hivi tukapata vitambulisho. Yeye ndio mwanzo, kwa sababu nilifuata
hata mimi mwenyewe nikamweleza, akasema ngoja nitajaribu kusaidia, akaniambia kaandike orodha, nikaandika kila kitu. Nashukuru ile hatua, ndio maana umeniona niko hapa. Asante. Haya, Nimrod, umesikia kwamba kila mmoja anakumbuka mbunge wa Msambweni na ile mema ambayo ameweza kufanya kuhusiana na swala zima la elimu, ambapo pia jamii ya Wamakonde kutoka taifa la Msumbiji, zile shinikizo ama zile hatihati za wao kupewa vitambulisho na Rais Uhuru Kenyatta, mbunge wa Msambweni mwenda zake anasemekana pia aliweza kutilia mkazo na baadaye akaweza kupewa vitambulisho. Tunaendelea kufuatilizia swala zima la maziko ya mbunge Marehemu Suleiman Dori, na tutawapasha zaidi ni yapi yanayojiri pamoja na zile hotuba ambazo zitakazotolewa kutoka kwa viongozi, na saa moja tutawapatia taarifa za ukweli na utendeti kabisa majira hayo saa moja. Rudi kwenu studio.